Sema, mimi nachoa laumu nauli mrefu sana. Ilikuwa aje kama naye naye alizivua siku moja. Yeah.
ya taarifa kesho yake dogo ndo anarudi. Thank you.
maoni kubwa na mama mke wangu ya mama ndaza Thank you.
Yeah.
huko anakupigia nini? Wengi wanaona kama vile time ni kwani kwa sababu kuna ombi la sana. Wengi kwa thank you.
Thank you.
Yeah.
kurekodi katika Thank you.